Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Thumma shalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Yaqulullahu taala ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم استعد بالموت قبل نزوله ndugu watukufu wa Islam atunabudi kuregesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia sisi kuja kupata juma kama hili si kwa kuwa ladha sisi ni wajanja sana bali ni tofiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mada yetu leo ndugu zangu waislamu tutakumbushana kuhusu kujiandaa na mauti, kujiandaa na kifo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kifo kama hiki amekiweka wazi ndani ya Qur'ani. Kifo kama hiki ndio utakuta wadudu hufa, wanyama pia hufa, malaika pia watakufa na binadamu wote pia kila siku tunazikana. Hii yote ni kwa sababu ile aya lazima ipate haki yake. Kulu nafsin dha'ikatul maut. Kila nafsi lazima ionje mauti ama kila kiumbe ni lazima kimalizike. Na ndio utakuta Abu Huraira radhiallahu anhu akaambiwa na Mtume swalla Allahu alayhi wasallam ukumbuke mauti hata kama uko ndani ya swala. Pale popote utakapokuwa ni lazima ukumbuke mauti, kifo hata kama uko ndani ya swala. Abu Huraira pia akaambiwa fa nini? Akumbuke umauti. Ukumbuke vipi mimi nikifa vitakuwaje? Pali popote kila mmoja lazima kumbuke mauti. Wakati uko nyumbani lazima ukumbuke siku yako ya kufa. Uko msikitini ukumbuke siku yako ya kufa. Uko biashara yako, sokoni kwako, kila pahali. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema aina matakunu yudrikukumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Pali popote mtakapokuwa kifo lazima mtakutana nacho. Hata kama mmeenda kuingia katika ni mang'ombe, ni mangome, ni mashimo, sio ni mapango, pale popote ambako unajua mimi hapa hata nikiingia hapa hakuna mtu ananiona, bali kifo pale pale kitakufuata, vile vile kitakuja kukutoa roho. Pale popote utakapokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba kifo kitakufuata. Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiye aliumba hii dunia na anajua ni sehemu gani na sehemu gani na sehemu gani kifo huwa kinafika. Kwa hivyo dunia mzima vifo huwa ni lazima fanini vimalize viumbe. Na ndio utakuta katika zama zetu hizi za akhiru zamani, zama za mwisho, vifo vingi sana vinakuta vijana mabarobaro chini ya miaka 40. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu zama ni zile zama ambazo kwamba Mtume SAW akazitabiri. Ukiangalia vifo, watu wengi sana wanaokufa zama hizi zetu za sahi na hizi mambo za maajali ajali, wengi ni vijana mabarobaro chini ya miaka 40. Na ndio utakuta ukisikia ama ajali za pikipiki zimegongana, ukifika pale nenda uende kaangalie wazee ni wangapi wamekufa, utaona wote ni vijana, ni mabarobaro. Ukienda kuona accident, gari zimegongana ama basi nzima watu wote wamefariki, fika pale hisabu wazee ni wangapi, utakuta wazee ni wachache sana, wawili watatu, wengine wote ni vijana mabarobaro chini ya miaka 40. Kwa ajili kama hiyo ni lazima kila Muislamu ajiende na mauti. Usisubiri ya kwamba nikiwa mgonjwa mimi ndio nitafanya ibada, la, kujiandaa na mauti wakati wote huo mauti unakufuata. Unavuka barabara, gari inakugonga, umauti falini umeshakuchukua pale popote. Kwa hivyo utakuta hizi ajali ndio ni kifaa special cha Allah Subhanahu wa Ta'ala fadini ni kutuondoa duniani hata kama uko na umri mdogo, madamu siku yako imefika basi wa fanini kucheleweshwi. Hata pia vile pia utakapokuwa labda umeangalia ajali katika ndege zima imeenda ikenda ni kuchomeka pahali ikapata ajali, watu wengi sana wenye kufariki zama hizi zetu ni chini ya umri miaka 40. Wengi wale wazee wale sio wengi, utakuta ni mmoja mmoja. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kifo amekitangaza mara 36. Kila pahala Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani amekieneza kifo, kila pahala kifo kinatangazwa.
Ukifungua Qur'ani, kulu nafsin dha'ikatul maut. Watu watakufa, ama viumbe vitamalizika. Funga Qur'ani, ingia kwako nyumbani, kafungue TV, ajali barabarani. Watu 36 wamefariki. Paka kwa ma-TV pia, unakumbushwa kifo we binadamu. Funga TV, nenda kwa ma-Nation, kwa magazeti, kwa wale watu ambokamba kila siku lazima, wasome Nation. Kuna pahala pale ukimaliza hizi peji za katikati, kabla bado hujafika zile za mwisho mwisho, death and funeral announcement. Nini? Matangazo ya vifo. Yani binadamu kila pahali ni lazima utakumbushwa kwamba kuna watu wafa. Ndio ujiandae pahali popote wewe pia, kuna siku utafanya nini? Utakufa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema istaidh bil mauti, jiandae na mauti kabla bado hujafa, kabla bado mauti haja kushukia, ni kwa sababu ikiwa umeshajiandaa pahali popote, wakati wote umauti utakapokuwa umekuja kuchukua, basi utakupeleka sehemu nzuri. Kwa hivyo utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, idha asbahata fala tantadhir masaa. Utakapopata asubuhi, utakapopambokiwa na asubuhi, usingoje ama usidhani ya kwamba utafikwa na jioni. Asubuhi unaweza ukamka mzima kabisa, lakini kwani ni wangapi waliopata asubuhi wakadhani watashinda paka jioni vile vile? Jioni ilipofika wakawa wao wenyewe hawako duniani. Mtu atapanda gari sahi, atapanda gari tena atapiga simu, ikifika jioni mimi nitakuwa nimeshuka salama huko, njoni mnipokee, niko na family na mizigo. Gari inaenda, ikifika njiani inaenda kupata ajali, watu wote fanini hufa. Jioni ikifika, huyo ambaye kama alikuwa anapiga simu hapigi tena simu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ajali yake imempata njiani. Ndio Mtume akasema idha asbahata, utakapoipata asubuhi, utakapopambakwa na asubuhi, usidhani jioni itakupata. Ndio utakuta hii hadithi imelenga sana hizi mambo za maajali ajali za mazetu za akhiru zamani. Utakuta mtu vile vile Mtume katika hadithi anaelea akasema kwamba wa idha amsaita fala tantadhir sabaha, utakapopata jioni usidhani utapombokiwa na asubuhi. Utapanda gari usiku wewe, utapiga simu, kifika kesho asubuhi nipikie chai, nipashie maji ya moto, kifika hapo mimi nitakuwa nimechoka, nataka nioge nilale. Usiku unapanda gari unadhani asubuhi asubuhi utepata. Ikifika njiani driver ana lose control, anagongwa kitu ambacho kwamba hakigongwi ama inaanguka, mnapoteza maisha watu wote usiku huo huo. Ikifika asubuhi, basi utakuja kupata ule mwili ambao kwamba uliosema kwamba niwekee chai, huyo mwenye kusema hayumo, bali ni mwili wake ndio uko hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume ameshatuonya kabisa katika hadithi, ukipata jioni basi usidhani hata pia asubuhi itakupata. Hii hadithi imelenga sana nafasi kubwa sana katika hizi ajali ajali. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafumo ya hadithi akasema kwamba jitahadhari na vifo vya ghafla. Umeamka mzima unashuka kitandani, kumbe usiku wake utaenda kulala kaburini, lakini huwa hujui. Kopo kifo pahali popote, Muislamu ni lazima ukumbuke umauti, ujiandae na mapema kabla bado kifo hakijakupata. Na hiki kifo huwa kikija, huwezi ukaona alama. Eti asubuhi ukishamka utaenda kwenda kuona labda mistari ya redi pahali fulani, sema danger, sasa mimi ndo siku yangu, ndo unajiandaa. La, vile vile unavyodhani ya kwamba utashinda ni vile vile sasa umauti huwa unakuja kuchukua ghafla. Kwa hivyo ndio vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupatia wasia sisi vijana, akatupa nini wasia? Akasema kwamba ighdani khamsa qabla khamsi. Wasia wa pili wa Mtume kusema washababaka qabla haramik, ubarobaro wako, ujana wako ufanyie kazi na mapema kabla bado hujafikwa na uzeeni. Kwa sababu kufika uzeeni zama hizi zetu ni bahati. Zama zetu kufika uzeeni bahati kwa sababu ya mambo ya maajali ajali. Kwa hivyo ukiwa wewe ni kijana, ikiwa wewe ni barobaro, ufanyie kazi haraka haraka huo ujana wako. Kazi gani? Ni kufanya amali njema. Unamwabudu Mwenyezi Mungu. Unarudi unafanya katika mambo ya khair ujana wako kabla bado hujafika na uzeeni. Ndio hata kama hutafika uzeeni, ukifa bado ni barobaro, basi uweze kuingia peponi uende sehemu nzuri. Bali mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano, wasi wa kwanza Mtume kusema hayataka kabla mautik, uhai wako kabla bado hujafa, uhai wako kabla bado hujafikwa na mauti.
Kwa sababu gani kumetajwa uhai? Kwa sababu uhai ndio sehemu ya pekee ya binadamu kujiokoa na zile shida na matatizo. Ukiwa uko hai, basi wewe huwa uko na nafasi nzuri ya kujitoa katika zile shida na matatizo. Zile shida ambapo kama binadamu alizoandaliwa baada ya kufa, basi hapo pote huwa ni ujiokoe wakati wewe uko hai. Kwa sababu ukishakufa, huwa ile chance haiko tena. Unaweza ukajiuliza pengine ni shida gani hizo? Binadamu ameumbwa, amebebeshwa shida. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Binadamu ameumbwa katika shida, ameumbwa kwa shida. Shida gani? Ndio utakuta kila mtu alipokuja duniani lazima alilia. Kila mtoto akizaliwa lazima analia. Analia nini huyu mtoto wakati hata hajui shida ya maisha? Vile vile hata akili yake haijakoma, analizwa na nini? Kuna shida uko mbele. Vile vile pia Mwenyezi Mungu amekupatia umri na muda wako hapa duniani. Uje ujiandae na mapema. Sasa ukija kukosea maisha yako ukaja kuyapeleka mbali na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kufa kwako pia. Ukisoma katika Qur'ani pia, nafsi huwa mtu huwa akifa huwa inalia, ikiwa ile nafsi huwa ni ya motoni. Sio inasema Mwenyezi Mungu niregeshe tena duniani nipate na uhai niende duniani niende nikafanya amali njema, utasema haya maneno ni hali kunalia kwa sababu unajuta. Ukaja kukosea mistake hapa duniani, mistake ukaja kufa hujapata radhi za Mwenyezi Mungu, unaenda sehemu mbaya. Pamoja na hapo umekuja duniani unalia, na vile vile hii dunia utawacha watu wanaishi na wewe, ufanini utaondoka ilhali unalia. Ukifika kaburini pia kuko na adhabu. Bado hizo ni shida, amebebeshwa nani? Binadamu. Vile vile pia kifika siku ya kiyama, mtu kama huyo anaenda katika moto wa Jahannam, anaenda kuungua milele. Hizi zote ni shida, amebebeshwa binadamu. Sasa sehemu mzuri sana ya kujiokoa katika hizi shida, lazima uwe uko hai kwanza. Ujiokoe kwanza hapa duniani. Kwa hivyo huo uhai wako ndio ni sehemu ya pekee ya kwamba wewe hapo uko katika sehemu nyingine muhimu sana. Ndio Mtume kasema hayata kabla mautika. Uhai wako utangulize kufanya amali njema kabla bado hujafa. Ndio utakuta katika aya nyingi sana katika Qur'ani, mamia na mamia katika Qur'ani zama aya Mwenyezi Mungu anazungumza na watu ambao wako hai. Zile aya ambapo kama Mwenyezi Mungu anazungumza na wale watu ambao kama wamekufa ama ananukuma maneno yake ni kidogo sana. Mamia ya maaya anazungumza na watu ambao kama wako hai. Kwa mfano, kasome katika suratul Yasin, liundhira man kana hayyan, aonywe huyu ambaye bado yuhai. Ukijiona uko hai, basi maonyo huwa umepewa. Kuna maonyo. Kwa hivyo kila mtu ambaye kama yuko hai ni lazima fanini aletwa nini? Maonyo. Liundhira man kana hayyan. Anaonywa huyu ambaye kwamba bado yuko hai, kwa sababu uhai wako ukishamalizika, basi ile sehemu unaoenda ikiwa wewe hukuonyeka, basi hakuna nafasi nyingine kule isipokuwa ni usubirini adhabu. Zile adhabu ulizobebeshwa ni lazima kule fanini zitakupata. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hii aya pia wanaambiwa watu ambao wako hai. Ukifa hii haya haikuhusu tena. Jiokoe nafsi yako na watu wako kutokana nini? Na moto. Hasa ikiwa uko hai ndio uko na chance cha kujiokoa. Utumie huo uhai wako ndio ujiokoe katika zile shida. Na shida kubwa ni katika moto wa Jahannam, waqudu hanasu walhijara. Naona moto ambao kwamba umeandaliwa binadamu, na binadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupatia umri tuje tujiokoe, tujitoe katika, tujikomboe katika zile shida. Lakini pamoja na hayo yote, ndugu yangu Muislamu, utakuta binadamu ni yule yule. Binadamu ni yule yule. Mwenyezi Mungu ametupatia uhai tuje tumwabudu yeye mpaka kufa kwetu. Ametuandalia makazi mazuri, ametuandalia pepo, akatupatia neema zote kule peponi, akaja kutupatia umri kidogo tu duniani na mitihani kidogo tu, ladha za kidunia nini na nini kidogo, ule ule uhai akakubesha nini, akakubebesha na mashaka na shida juu yake, lakini akakwambia kwamba ukija kutumia uhai wako vizuri, ukiniabudu mimi, wa ma khalaqtul jinna wal insa ila liabudun, ukaja tumia uhai wako vizuri kuniabudu mimi, basi utakuja kuingia sehemu ambayo kama ni mzuri. Lakini haya yote ni lazima uyafanye wakati wako hai. Ukifa hakuna tena nini? Hiyo chance.
Naona. Kwa hivyo mtume katika ule wasia akasema kwamba hayatak, uhai wako utangulize kabla mauti, kabla hujafikwa na nini? Na umauti. Sasa hapa hata kama wewe ni kijana, wasia kama huu unakuhusu. Hata kama ni mzee pia wasia kama kwa nini unakuhusu. Kijana ambaye kwamba bado uko hai, tengeneza uhai wako kuitafuta jana. Mzee ambaye kwamba bado uko hai, utumie uhai wako, utumie uzee wako katika uhai wako kwa nini? Utafutani jana kabla bado hujafa. Siku ukifa hiyo chance kwa nini imeshapotea. Na ndio utakuta kwa ajili ya kama hiyo wanazuoni wakatuambia kwamba ukitaka kujijua wewe unajiandaa na mauti kwa maisha yako bado uko hai, jichunguze kwa uko na mambo matatu. Ikiwa mambo matatu kama haya uko nayo, basi wewe utakuwa unafanya nini? Utakuwa unajiandaa na mauti. Lakini ukiona hauna haya mambo matatu na bado uko hai, basi kabla bado mauti haujakupata, rudi uje utekeleze haya mambo matatu kwanza. Haya mambo matatu ndio ni mambo ya kuanzia. Huwezi wewe ukajiandaa na mauti mambo haya matatu kawa hauna. Utakuwa bado hujajiandaa na kitu. Ukiwa na mambo matatu, haya ndo ni mambo matatu ya kuanzia, kisha sasa mengine sasa ndo utakuwa ukifanya nini? Ukiyatekeleza baadaye. Jambo la kwanza wanazuoni wanasema kwamba ukitaka ujue unajiandaa na mauti, angalia swala zako ikuwa zinafika ngapi. Ikiwa na swala tano, hiyo ndo ni jambo la kwanza ambapo kwamba lazima uwe uko nalo kwanza, utakuwa unajiandaa na nini? Na mauti. Kujiandaa na mauti sio uchukue slash ama jembe uende pahali kwa useme sasa mimi nikifa ni siku hapa ndio umejiandaa, la sio huko. Kujiandaa mauti kabla bado hujafa ni uangalie zile ibada. Ibada ya kwanza ni nini? Ni swala ya faradhi. Swala zako zinafika tano. Ikiwa swala zako hazifiki tano, huwa bado hujajiandaa na mauti. Kwa sababu mauti utakapokuja ukikuchukua utakupeleka katika sehemu mbaya. Kwa sababu ukisoma katika hadithi wale watu ambao kwamba wenye kuswali swala tano, swala ndio kitu cha kwanza ambao kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kwenda kukuhesabia. Akienda kuona swala zako zimetimia zote ni tano, kisawa sawa, basi zile amali nyingine zote zitakuwa ziko na wepesi. Kwa hivyo kitu cha kujiandaa vizuri katika maisha yako na umauti, kwanza unaanzia swala tano. Lakini masafi shadid, utakuta siku hizi ndugu zangu Muislamu swala zina, watu wanaingia misikitini kwa wingi ni Ijumaa mpaka Ijumaa. Ijumaa mpaka Ijumaa ndio watu wanaingia kwa wingi. Ama ni zile idi mbili, Idul Fitri na Idul Adha peke yake. Hizi swala nyingine zote ama haya masiku mengine yote kwani huwa hakuna Mungu? Huwa tumeenda wapi? Ni kwa sababu bado hatujakuwa tayari kujiandaa na nini? Na umauti. Na umauti lazima utakupata tu. Hata kama utaacha kuswali milele, umri wako wote lazima ni lazima kifo kitakufuata. Na hata kama utaswali daima, lazima kifo. Cha muhimu ujijipanga na nini? Tusisubiri ni Jumaa peke yake ndio sasa tuje tuingie misikitini tufanye nini? Tuswali. Sio hivyo ndugu zangu Waislamu. Kwa nini siku hizi nyingine huwa misikiti haijai? Ndio kuna yule mmoja asema kwamba pengine kwa sababu Jumaa huwa ni raka mbili. Na zile ididi pia raka mbili mbili. Hiyo si sababu, kwa sababu leo ungekuwa tunaingia msikitini kwa sababu ni raka mbili, basi hata pia swala alfajiri pia ni raka mbili. Mbona watu hawajai mpaka nje? Huwa bado hatujakuwa tayari. Kwa nini? Bado hatujajijua ile sehemu tunaoenda, sehemu mbaya. Tumeumbwa tumebebeshwa mizigo sisi wanadamu. Tumebebeshwa taabu. Sasa hizi taabu kuziokoa ni lazima kitu cha kwanza upitie katika swala tano. Ukijiona kwa umri wako unaswali swala tano, basi wewe usiwe na wasiwasi wowote. Kwa sababu hata kifo kinapokupata pahali popote kitakupeleka katika sehemu nzuri. Jambo la pili, wanazuoni wakasema kwamba ukitaka kujijua unafanya maandalizi ya kifo chako, lazima ujitoe katika maasiya. Ukiona kama hili na hili mimi niko ndani na Mwenyezi Mungu ameliharamisha, lazima hapo uondoke, hususan katika yale maasiya ya kudumu. Kuna mtu pengine miaka yake yote anafanya kazi baa, lazima utoke hapo uende katafute kazi ya halali. Kuko na mtu mwingine naye maisha yake yote amekuja akajeishi na mwanamke ama msichana, hajafungishwa na yeye ndoa. Kila mnalofanya pale ndani huwa ni madhambi. Wewe umezingirwa na madhambi pale, lazima utoke. Kamuita shehe aje akufisha nikah, hata kama ni hapo hapo nyumbani kwako. Huyo mwanamke uje uhalalishiwe, hutapokonywa bado ni huyo, lakini uje uhalalishiwe. Hata ukaswali swala tano, lakini ukifika nyumbani kwako bado uko na mwanamke wa haramu, huwa bado hujatoka katika hayo maasiya. Lazima ujisafishe pahali, ikiwa uko pahali ambapo kwamba ni pa maasiya, lazima upoondoke. Fa nini? Uende ukasimame katika pahali pasawa.
Jambo la tatu, wanazuoni wakasema ya kwamba lazima ule istighfari na toba. Ukitekeleza haya mambo matatu katika venye meshi yako unavyopeleka, ukidumisha na haya mambo matatu, kisha yale mengine ndo ni baadaye, basi utakuwa umejendea na kifo vizuri. Cha kwanza, hakikisha Mwenyezi Mungu unafanya nini, unampatia haki yake. Swala tano. Pili, unajitoa katika maasiya. Cha tatu vile vile, unaenda istighfari na toba. Hiyo ndiyo ni namna ambapo kwamba sisi ikiwa tunataka kweli ni kujiandaa na mauti, basi haya ndio mambo ya kuanzia nayo. Bila hivyo basi tutaishi umri wetu wote, kifo ni lazima kitatupata, lakini mwisho wa siku tutaenda kwenda kuingia pahali ambapo kwamba ni pabaya, kwa sababu tumepewa umri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuje tujikomboe katika zile shida, katika yale mashaka na matatizo, lakini tukajatumia uhai wetu, hatukujiandaa na jambo lolote, na hii ni safari ambayo kwamba kila mmoja lazima afanye nini, ikampata. Kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu atupatie tofiki inshallah.